na kama tunavyojua sasa, sisi kama TAKUKURU, yani taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa, tunaongoza mapambano dhidi ya rushwa, lakini peke yetu hatuwezi tukapambana na rushwa nchi nzima bila wadau muhimu. Na katika wadau hao ni pamoja na nyie waumini wa dini. Rushwa ikimalizika Tanzania ni juhudi zenu wadau pamoja na sisi TAKUKURU tunaongoza mapambano dhidi ya rushwa. Rushwa ni nini sasa? Rushwa tunaambiwa ni matumizi mabaya ya madaraka kwa manufaa binafsi. Lakini mwingine anasema rushwa ni kitendo cha kutoa au kupokea kitu chochote cha thamani kinyume na sheria, miongozo, taratibu kwa manufaa binafsi. Sasa tunaona kabisa kwamba rushwa inamtaja mtu mwenye mamlaka. Na sasa hivi jamani, kama tunavyoona kwenye uchaguzi wetu mkuu tunapoelekea, ni kwamba wagombea wameshasema sera zao zote, na sisi kama wajibu wetu ulikuwa ni kwenda kusikiliza zile sera, na na uhakika mlijitokeza kwa wingi kwenye mikutano ya hadhara, mlisikiliza zile sera na mmezichuja na kuona ipi inatekelezeka na ipi haitekelezeki. Sasa tumebakia sisi wenye mamlaka ya kwenda kuchanja au kupiga kura. Si tunakichanja, tunasema kiongozi mwadilifu hatatoa wala hatachukua rushwa. Kwa maana tunasema uadilifu na rushwa ni kama sarafu moja yenye pande mbili tofauti. Hakuna kiongozi mwadilifu atachukua rushwa, kwa maana yule mwadilifu hachukui rushwa. Si ndio jamani? Ujumbe tuliokuja nao sisi kama TAKUKURU leo ni thamani ya kura yako ewe mwananchi. Thamani ya kura. Thamani ya kura ni nini? Tunasema thamani ya kura inaonyesha hasa pale ambapo wapiga kura wanamweka madarakani kiongozi ambaye anasimamia mipango ya maendeleo na eneo husika na ya kijamii, hivyo kuweka amani katika eneo husika. Na tunaona katika hiyo thamani yako inaingia kwenye vitu vinne. Cha kwanza ni maendeleo ambao wananchi wa eneo husika wanayahitaji. Lakini cha pili tumeona amani, tunaoambiwa hapa amani kwanza, mengine yatafuata. Cha tatu ni utulivu. Cha nne ni haki. Lakini pia rushwa huzuia maendeleo. Viongozi wanaochaguliwa kwa njia za rushwa huweza kuwa na uwezo, hawawezi kuwa na uwezo, hawawezi kuwa wawazi, hawawezi kudiriki kuhamasisha wananchi kushiriki katika kutetea maendeleo. Mwisho wa siku zile hela walizokuwa wanatupa watakuwa ndio kipindi ambacho wanazirudisha sasa, kwa maana walishatuonga laki mbili kwa watu zaidi ya 1000. Unadhani zile hela atazirudisha muda gani? Atazirudisha wakati akiwa madarakani. Lakini pia rushwa hupotosha haki. Moja ya kanuni za msingi katika uchaguzi wa demokrasia ni kwamba lazima tuzingatie haki sawa na uhuru wa upande zote kuzishiriki. Ikiwa baadhi ya wagombea watatumia rushwa kushawishi na kuwanunua wapiga kura, wagombea wasio na pesa za kuhonga hawatakuwa na fursa sawa ya kushawishi, na hivyo kuwa na nafasi ndogo ya kuchaguliwa ukilinganisha na wagombea ambao watatoa rushwa. Rushwa katika uchaguzi pia hufanya viongozi wanaokuwa kwenye uongozi, yani wataokuwa madarakani, kuanza kupokea rushwa. Kama yeye alitoa rushwa akiwa madarakani, na yeye atapokea tu rushwa au atatoa rushwa, kwa maana itakuwa tayari rushwa ni tabia. Rushwa pia huondoa imani ya wananchi kwa viongozi wanaowatawala. Pale ambapo tunatoa rushwa na kupokea rushwa, tunatoa na kupokea rushwa kwenye uchaguzi, basi hata mtu mwingine ambaye ni mwananchi anayeona vitendo vile anapoteza imani na serikali yake. Hivyo sasa wito wetu ili kuondoa hayo yote ambayo tunasema yanatweza utu kulingana na thamani yako ya kura
ambao utaenda kuipiga, ambao ni ya miaka 5 kumchagua kiongozi bora, mwisho wa siku unaishia kupokea au kutoa rushwa. Nini wajibu wetu sasa kama taasisi za dini kuzuia rushwa katika uchaguzi huu? Tunasema taasisi za dini zina nafasi kubwa ya kuzuia rushwa kutokana na ushawishi wao na mamlaka walionayo kwa jamii, na hivyo wana wajibu wao: moja, kuelimisha jamii kuhusu maadili mema, umuhimu wa kutoshiriki vitendo vya rushwa na madhara ya rushwa katika uchaguzi. Lakini la pili, tunawasihi taasisi za dini kutoa mahubiri yanayounganisha taifa kwenye mapambano dhidi ya rushwa. Watu wa TAKUKURU ambao wametufundisha mambo mazuri sana. Jambo la kwanza ambalo wametufundisha kwamba madhara ya rushwa, kwamba tusiwe watu wa kutoa rushwa wala kupokea rushwa. Na katika kipindi hiki ambacho tunaelekea kwenye uchaguzi, tusikubali kutoa rushwa wala kupokea rushwa, kwa sababu tunaweza tukapata kiongozi ambaye bora kiongozi sio kiongozi bora. Lakini pia tumefundishwa kwamba madhara mengine ya rushwa ni kwamba heshima ya mtu inashuka, lakini kunakuwa na matabaka, walionacho na wasionacho. Lakini pale ambapo tutavipinga hivi vitendo, tutasababisha kuwa na taifa bora lenye viongozi wazuri ambao wamechaguliwa kwa mujibu wa sheria, lakini sio wale ambao wametumia rushwa. Kwa hiyo madhara ya rushwa pia yanasababisha mgawanyiko kwenye jamii, kwa sababu anapendwa mtu. Kwenye kipindi cha kufanya, sio kipindi ambacho cha kufuata mkumbo, cha kufuata watu wanasema nini, cha kufuata watu wanaongea nini. Unajua kwenye taifa letu la Tanzania, taifa ni kama nyumba ya kuishi. Kwa mfano, ukiwa na nyumba yako nyumbani, ukiibomoa utalala wapi? Kwa hiyo kwenye tunaambiwa Tanzania na vijana wenzangu na Watanzania wote wanaonisikiliza popote pale mnaponiangalia, kwamba hakuna nchi nyingine ya kukaa, hakuna mahala pengine pa kuishi zaidi ya Tanzania. Tanzania ni yetu na tuilinde kwa wivu mkubwa sana.